La ilaha illallah. La ilaha illallah. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوزانكت كيمان، مرحبا، كاريبوني كتيكا مجالس الذكر. مجالس الذكر ni mojawapo katika viwanja raudha min riyadh aljanna. Hapa hatujakusanyana kwa sababu ya kugawa mali au kugawa vyeo, la, tumekusanyana hapa kwa sababu ya kutafuta ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuongeza maarifa katika dini yetu, na vile vile kuwezwa kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala inda malai al-a'la. Duzanga katika iman, Mtume sallallahu alayhi wa sallam, uti wa mgongo wa risala ya Uislamu imejengwa juu ya tabia njema, husnul khuluq. Uislamu wote tadul, inakurudisha katika tabia njema. Sala unaiswali wewe, kama haijakupatia tabia njema, basi sala yako ina walakin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala ni kiziwizi, ni pingamizi ya wewe kuingia katika uovu. Kwa hiyo inakurudisha katika akhlaq. Vile vile saum, unapofunga saum wewe, kando ya kwamba saum inakupa ucha Mungu, takwa, lakini saum vile vile ni tarbia ya husnul khuluq. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, man lam yada qawla zur wal amala bih wal jahal falaysa lillahi haja. Mwenyezi Mungu hana haja na saum ya ule mtu ambaye hataweza kuchunga mdomo wake, ay mdomo wake usije ukazungumza maneno ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu au ya kuwaghadhibisha wanadamu wengine. Haji vile vile, hakuna jidal wala fusuq katika haji, bimaana inakujenga wewe katika tabia njema. Sasa ikiwa Uislamu umejengwa juu ya tabia njema, mitume wote waliotangulia wamesifiwa kwa sifa ya ucha Mungu. Innahu kana awwaba, huyo alikuwa ni mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu, alikuwa katika waja wema, ibadina salihin. Lakini mitume wote wamesifiwa na sifa makhsus, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na sifa ambayo ni shamil kamil, ambayo hakuna mtume aliyosifiwa nayo, naye ni sifa tabia njema. Allah akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad ni mwenye tabia njema. Sasa Uislamu, ndugu zangu katika imani, umejengwa juu ya tabia njema. Kwa Muislamu la shaka, Uislamu wake akiutaka
uwe katika hali ya ukamilifu, lazima awe ni mwenye tabia njema. Hakuna la ziada. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya sahihi, anasema innama bu'ithtu liutammima maqarim al-akhlaq. Hakika mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sikutumuizwa kwenu nyinyi ila nimekuja kukamilisha tabia njema, akhlaq. Na ndio maana ndugu zangu katika imani, kila unapoangalia mafunzo ya Uislamu imekuja kuchunga zile hudud za tabia njema, usimuudhi mwenzako, usimdhulumu mwenzako, usimdharau mwenzako, usimchukie mwenzako, usimhusudu mwenzako, yote inatufunza kuwa na tabia njema. Sasa inshallah katika muhadhara wa leo tutaishi na hadithi ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi imekusanya khisal au vigao vinne, ambao vigao hivi lao mtu akiwa navyo basi hana haja kuwa na jambo lingine zaidi hilo. Na vile vile ni katika janib, ni katika sehemu nzito sana ya tabia ya mwanadamu. Na kama nilivyowaambia kwamba Uislamu umejengwa juu ya tabia njema. Ikiwa wewe unaswali na unafunga na unasimama qiyamul layl na unatoa sadaka na unakwenda hija unatoa zaka, lakini unakosa tabia njema, basi unakosa sehemu kubwa kabisa katika dini ya Uislamu. Hadithi ambayo ni hasan, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea katika Sunan Ibn Majah, anasema arba'un, mambo manne, idha kunna fik fama alayka ma fataka min ad-dunya. Mambo manne ukiwa na wewe, mambo manne ukiwa na wewe, hata kama dunia yote umeikosa, dunia yote uikose, ukose mali, ukose uzuri, ukose kabila, ukose cheo, ukose kila kitu, lakini ukiwa na mambo manne haya, basi ni bora kuliko vyote vilivyo duniani na kesho akhera. Arba'un, mambo manne. Mambo manne haya ni mambo mazito sana. Kila mmoja wetu aangalie haya mambo anayo, na kama hana basi aende mbio sana, aende uwepesi sana, ili aweze kuwa na sifa hizi nne. Sifa ya kwanza Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, sidqul hadith. Jambo la kwanza mtu kuwa nalo ni kuwa mkweli katika mazungumzo yake. Yeye ni mkweli katika mazungumzo, ni mkweli katika muamala wake, ni mkweli katika hasira, ni mkweli katika hofu, ni mkweli kwa kila kitu. Yeye ni mkweli, hasemi uongo. Na kusema ukweli au sidq ni katika sifa ya wema, bal sifa ya anbiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla al-ba'th, kabla ya kuja na risala, alikuwa anafahamika kwa laqab as-sadiq al-amin, mkweli mwaminifu. Na naam, hiyo ndio ilikuwa sifa yake kuu kabla ya kupewa risala na baada ar-risala. Jamani, ukweli leo umetoweka, ukweli umepotea. Tumekuwa mara nyingi katika mazungumzo yetu lazima tuongeze uongo, lazima tuseme uongo, hata sehemu ambayo haitajiki mtu kusema uongo atasema uongo. Na hii ni ishara mbaya unapokuwa wewe ni mtu muongo, na ni ishara nzuri unapokuwa wewe ni mkweli, kwa sababu ukweli ni alama ya imani. Ukweli unapokuwa mkweli wewe ni alama ya imani yako, ukweli wako na Mola wako, ukweli wako na ndugu zako Waislamu ni ishara ya imani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisidq, jueni nyinyi kwa kweli, fa inna sidqa yahdi ila albir, hakika ukweli unakuongoza wewe katika mambo mema. Unapokuwa mkweli wewe unaepuka uovu, unakuwa mtu mzuri kwa sababu ya kweli. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na wema utakupeleka wewe peponi. Bimaana chambo ama jambo ambazo ni anzilishi,
jambo ambalo ni msingi ni ukweli, kwa sababu ukweli ni katika sifa ya watu wa peponi. Ahlul janna ni watu wa kweli. As-sidq, na huyu mtu ambaye ni mkweli hataacha kusema ukweli, atakuwa kila wakati anazungumza ukweli. Hatta yuktab inda Allah siddiqa, mpaka ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ni mkweli. Wewe tasawwar jina lako limeandikwa, iwe ni Ahmad, iwe ni Ali, iwe ni Abbas, iwe ni Zainab, iwe ni nani, kwa Mwenyezi Mungu, hadha abd siddiq, ni mkweli huyu kwa Allah, sio mbele ya wanadamu. Hasa kama wewe ni mkweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda wapi wewe? Allah atakuweka wapi wewe? Hiyo ni sharaf aina gani mbele ya malaika umeandikwa kwamba fulani ni mkweli? Sidqul hadith, kuwa mkweli. Na ukweli huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutilia mkazo. Anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi nyinyi mlioamini, mcheni Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumwogopa Mwenyezi Mungu ni mtu kufata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufanya hayo, kaa ishi na ukweli, kuwa mkweli wewe. Na ndio sifa ambayo leo imepotea kwa Waislamu malasafu shadid, na ndio sifa ambayo Waarabu hata kabla al-bi'th, hata kabla ya kuja mtume, Waarabu walikuwa hawakuona jambo la aibu kama mtu kwa mwongo. Wakati wa jahiliya, kabla mtume kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, Waarabu walikuwa wasemi uongo. Waarabu Makuraish, ilikuwa ni aibu mtu kusema uongo. Hata Abu Sufyan alipokwenda kwa Hercules, alipoulizwa kabla ya kuwa Muislamu, alipoulizwa kuhusiana na mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi fi sahih Bukhari, alisema nini? Aliogopa kusema uongo kwa sababu yeye ni mtu ambaye ameleleka na ukweli pamoja na ukafiri wake. Akasema yote ya ukweli, kwamba huyu Muhammad kweli ni anadai kwamba ni mtume, mimi simwamini, lakini wanayomfuata wengi ni mafakiri kweli, na wanayomfuata wanazidi au wanapungua? Wanazidi. Je, yeye amewahi kuonekana na uongo? Si muongo. Pamoja na kwamba yeye hamkubali mtume, lakini alikuwa anasema ukweli, kwa sababu hakuna jambo lililokuwa nawafanya Waarabu kumdharau mtu zaidi ya mtu kuwa muongo. Na leo uongo kwa Waislamu baadhi yetu imekuwa ni chakula chetu, ndio kazi yetu, ndio maisha yetu. Wabilaks, sidq dalilul iman, ama alkadhib dalilun nifaq. Unapokuwa muongo wewe ni dalili ya unafiki kuna ni moyo wako, na ni hatari. Mtume anasema iyakum walkadhiba, ole wenu nyinyi kusema uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika uongo unawapelekeni nyinyi katika uovu. Naam, ukiwa muongo wewe utakuwa muovu tu, utakula haramu, utakhini, utadanganya, utadhulumu, kwa sababu ya uongo. Walfujur yahdi ila nar, na uovu utakupeleka wewe katika moto wa jahannam wa iyadhu billah. Kisha mtume akasema hatoacha huyu mtu kusema uongo na kukazia mkazo uongo, hatta yuktab inda Allah kadhaba, mpaka taandikwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba fulani bana ni muongo, jitu rongo hilo. Hatta Allah ameshamtangaza fi sama anna fulan kadhib kadhab. Ndio unamkuta mtu ni mtu maarufu, ana pesa, ana mali, lakini watu wanamdharau kwa sababu ya uongo wake. Fulani huyu akikuahidi, pamoja na kwamba muongo, ile sifa mbaya sana hii. Mtu kusemekana na fulani bana haaminiki bana, ule muongo ule, si mkweli ule. Wallahi ni sifa mbaya, na sio sifa ya Uislamu. Ndapo mfano, siku moja katika masiku, katika baadhi ya misikiti katika mji huu, tumetoka msikitini na moja wa Waislamu ametoka kuswali, akapigiwa simu na sijui nani,
akachukua ile simu akaanza kumdanganya yule jamaa aliyempigia simu. Anamwambia bana mimi niko mbali sana. Alafu ile simu yake anaipuliza. Anaifanya. Anamwambia niko jua pikipiki bana, niko mbali. Mtu anatoka msikitini amekuja kuswali, anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anatoka nje ya msikiti anamdanganya mtu kwamba yuko juu ya pikipiki na ilhali hayupo juu ya pikipiki. Yaani uongo imefika kiasi hicho. Mtu anasema uongo ndani ya nyumba yake, anawafunza watoto wake uongo, kesho mtoto wake akimdanganya anaanza kusema ah, watoto wa siku hizi wameharibika bana, hawana ukweli bana. Watapata wapi ukweli ikiwa baba kwenye simu anadanganyana kwamba sipo nyumbani, au anamwambia mtoto fulani akigonga mwambie mimi sipo? What are you teaching? Unafundisha nini wewe? Unawafundisha watoto wako kuwa waongo. Na hizi tunaona ni mambo madogo madogo ndio yameweza kuathiri ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-kidhib, mtu kwa muongo. Na leo ndugu zangu katika imani, imefika hadi watu hawajali kusema uongo katika social media, katika vingamuzi vya television na sio nini. Mtu anazungumza hovyo hovyo, hajali hata kama ni kumharibia mtu jina, hata kama ni kudanganya, hajali. He doesn't care. Hajali ile repercussion ambayo itapatikana baada ya kusema uongo, kwa sababu nyoyo zetu zimeshapigwa na kaswa. Tumezoea kusema uongo mpaka hatuogopi tena kusema uongo. Na ndio Mtume anasema kwamba ole wenu na kusema uongo, hakika uongo unaopeleka katika uovu na uovu utawapelekeni nyinyi katika moto wa Jahannam. Kuwa mkweli kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as-sadiqin. Khisali ya pili ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, arba'un, ziko nne, tumezungumzia moja. Ya pili ni hifdhul amana, ni mtu kuhifadhi amana. Ya salam, amana hapa ndio kwenye balaa zote, hapa ndio kwenye changamoto, watu kuhifadhi amana. Leo hapa tukiulizana msikitini, na ili swali naloliuliza usinijibu, jijibu mwenyewe, dalil insanu ala nafsihi basira. Wewe una amana sasa hivi, chukulia mfano una pesa kadhaa ile unaona wewe, alafu useme bana hizi pesa zangu kando kupeleka benki naweza nikampa nani akanichungia hizi pesa bila kupunguza bila kupotea? Sasa hivi haraka haraka tutatafuta mpaka kesho, labda utafikiria fulani ah, fulani hapana na bora nikae nazo mwenyewe. Hatuaminiani kwa sababu amana imepotea. Mimi naambia ukweli hapa, hata mimi ukiniuliza ndamwachia nani ndafikiria kwanza. Na wakati mwingine unaweza ukaswali mpaka istikhara, huyu nimpe ama nisimpe huyu, kwa sababu uaminifu umepotea. Lakini mpate kujua kwamba haya ambayo mnayaona sasa hivi ya kupotea amana kisha yazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi zama ambazo amana imepotea, ambayo amana inasemekana mtu fulani katika kabila fulani ndio muaminifu, huyo mtampata yuko mbali kule, ndio sasa tumefika wakati huu. Wale ambao wana madhahiri ya Kiislamu, wale ambao tunatarajia kwamba ni waaminifu, ndio baadhi yao wamekuwa makhain, wanakula mali za umma, wanakula mali ya misikiti, wanakula mali ya mayatima, wanakula mali ya wajane, wanakula mali ya Waislamu, wanakula mali ya wanadamu kwa ujumla. Leo unaona misikiti mingapi na makesi kotini. Kwa nini? Bwana zamani hatukusikia makesi ya misikiti. Sisi tulipolelewa katika mji huu miaka ya nyuma, labda miaka 30 au 40 iliyopita, nakumbuka vizuri sana wazee, na wazee watanikosoa kama nimekosea, ilikuwa ni vigumu sana umpate mtu anajipiga kifua kwamba anatakuwa katika kamati ya msikiti. Walikuwa wazee wanabembelezwa, mzee bana tunakutaka usimamie ah, mali ya msikiti naogopa. Walikuwa wakiogopa pamoja na uchache wa elimu waliokuwa nayo wazee wa zamani,
lakini walikuwa kile kidogo wamekisoma walikuwa kikitilia mkazo. Walipokwenda kusoma watoto sasa, wasomi walivyokuja wakawaambia jamani, hii pesa msikiti kuna njia inaliwa bwana, na elimu yao wakatufunza vipi ya kula pesa za msikiti. Ndio leo naona matatizo mengi sana ya misikiti inasababishwa na baadhi ya wasomi ambao wanasimamia misikiti. Na kuna baadhi ya misikiti katika nchi hii ya Kenya wanafanya campaign, kama wanavyofanya campaign za siasa, wale wanakamati wanakwenda wanawahonga wenye kuswali misikitini. Wallahi naambia, wanawahonga wanawake na wanaume, wanawaambia jamani, tuchagueni katika uchaguzi wa kamati unaokuja. Billahi alaikum, huyo mwenyekiti au mweka hazina ambaye unatarajia kwa pesa za umma zitakuwa salama. Hawa ndio viongozi tunao sisi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sayati ala nnasu sanawat khadaat, itawajieni nyinyi miaka ya uongo. Khada, watu wanadanganywa, watu wanadanganyana. Yusaddiku fiha alkadhib, atasemekana kwamba mtu muongo ndio mkweli. Leo hao unawachagua kwenye kamati, unapiga fulani iko sawa bana, na unajua kabisa huyu mtu si mkweli, kwa sababu amekupa hongo, unasema bana huyu ndio anafaa bana. Yusaddiku fiha alkadhib wa yukadhibu fiha sadiq, na yule mkweli ndiye atakayesemekana ni mwongo, atakayesimama na haki. Ame jamani, yeye hii ni mali ya umma bana, hafai bana kuliwa, au bana hafai bana, mwongo huyu, anatupoteza huyu, msikubali maneno yake. Yule anayesimama na ukweli na haki leo anapigwa vita, leo atabandikwa kila aina majina, na yule khain ndio ataaminiwa, na yule amin ataitwa ni khain. Kisha Mtume akasema, wayantiqu arwaybidha, kisha watakuja kuzungumza watu wanaitwa Ruwaibidha. Masahaba hawakufahamu Ruwaibidha ni nani. Mtume akaulizwa, ya Rasulullah, man Ruwaibidha? Ruwaibidha ni kina nani hawa? Sasa Ruwaibidha, tafsiri ya Mtume atakavyosema, nyinyi Waislamu muiweke kwenye kichwa chenu, hawa watu mnaona mwamoni. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ruwaibidha ni rajulun tafi yatakallam fi amri nnas ama fi amri al-aama, mtu mpuzi, mtu mjinga, hana dini, hana heshima, ndiye atakayezungumza kwa niaba ya watu, ndiye atakayekuwa kiongozi wa watu, ndiye atakayekuwa anawaambia watu hii ndio sawa, hii sio sawa. Hatuishi katika asri hii. Leo kuna baadhi ya watu hawana hata haya, wanajidai kwamba wao ni viongozi, wanasifu bangi, na watu wanaoshangilia, eh bana, jamaa huyu kwa sawa kabisa. Mtu anaongea wazi, hajali vitu ambavyo vimeua umma. Watoto wa Kiislamu wamepoteza heshima zao, wamepoteza wazazi wao, wamepoteza kila kitu chao kwa sababu ya mabangi haya. Leo mtu anakuja anasema kwamba yeye atatetea bangi na watu wamenyamaza, ah huyu anafaa bana. Hii ndio hali tunayo sisi Ruwaibidha, watu kama hawa. Leo ni watu wangapi leo wanakuja kudai uongozi katika njia ambayo ni batil? Watu wanakuja kutetea mambo ya LGBT, mambo ya kaumu Lut. Yaani kaumu Lut zamani tulikuwa tunaiona, sasa hivi imeanza kuwa inaanza kukubalika hivi, wa'iyadhu billah. Mpaka katika makatuni zile za watoto hii mambo ya LGBT imeshaingizwa. Zamani yule katuna kitu Superman, kwa sababu akifanya mambo ya kisawasawa, akiokoa watu, akizuia dhulma, katun Superman. Sasa hivi katun ya Superman amekuwa gay, amekuwa mambo ya kaumu Lut. Wenye kuangalia ni watoto 5-6 years, wanamuona Superman ni gay. Hii ndio hali tunaishi kwa sababu ya kuweka viongozi ambao leo wanatetea baadhi ya mambo kama haya. Amana inapopotea jamani, mjue alivyosema Mtume, kama alivyoulizwa na yule bedui, mata saa kiyama ni lini ya Rasulullah, akamwambia idha dhaya al-amana, amana ikipotea basi fantadhiru saa, ngoja kiyama. Kwa nini akasema? Akasema idha usda al-amr min ghairi ahliha, amri ya mwongozi utakapoondolewa ikapewa wasiofaa kuongoza, fantadhiru saa, ngojeni kiyama.
leo mnangoja nini? Sio kiyama tunakiona sasa hivi. Hali ilivyokuwa ni mbaya. Watu ambao hawajulikani ni wa dini gani? Wanamwamini Mungu gani? Katika Uislamu wapo, katika ukafiri wapo, ndio wanajidai kuongoza watu na baadhi wa Uislamu wanawashangilia. Kwa nini? Kwa sababu amana imeshapotea. Amana ya uongozi imepotea. Amana ya watu zimepotea. Na maulama wamegawa amana katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza al-amana baina kwa baina Allah. Amana baina yako na Mola wako. Kasala wa zaka walhajj wasawm, hiyo ni amana Mungu amekupatia kama ilivyopewa majabali na samawati wakakataa. Samana ardh waliambiwa wakasema fa baina wakakataa. Fahamala al-insan, mwanadamu akabeba. Fa inna innahu dhaluman jahula, mwanadamu ni dhalim mwenye kuidhulumu nafsi yake tena mjinga. Samaa na ardhi likataa, mwanadamu akasema mimi nitafanya, mimi naweza. Hiyo ni amana bainak wa baina Allah. Ama baina al-ibad, amana sisi kwa sisi vile vile imepotea. Ni amana kama mtu kuchukua deni, kusimamia mahali wadhifa umepewa kazi, wewe unadhulumu masaa ya kazi, unamwibia tajiri yako. Haya yote utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unafanya kazi serikalini kwa sababu hakuna anayekufuatia, unadhania kwa Mwenyezi Mungu hakuoni. Unalipwa wewe kuingia kazini saa 2:30 mpaka saa 11. Baadhi ya wafanyakazi hususan katika sekta za serikali, utapata mtu amechukua ile koti yake ameiweka nyuma ya kiti, hayuko kazini. Wewe ukija katika ofisi una labda jamaa kaenda chooni hivi, kumbe jamaa anakwenda kufanya biashara zake, labda hata hayuko kazini kabisa. Mshahara mwezi anakuja kuchukua salary yake. Bana mshahara wangu, tena mkali kweli kweli bana. Mshahara wangu hapo. Umedhulumu masaa, hata kama ni ya serikali utakwenda kuulizwa na Allah, kwa sababu hiyo ni taxpayer money, ni pesa wenzako wamekata ukalipwa wewe. Na wengine siku hizo wamevumbua wanaweka koti na miwani na pea mbili. Miwani moja ameweka hapo. Unajua mtu akiweka miwani, unajua jamaa hajenda mbali, haoni. Kumbe ana miwani mbili, ameweka moja moja mtoka nao. Anakuwekea miwani hiyo kitabu pale. Watu walikuwa ni walaghai yani. Na wenzake na fulani ameenda chooni anarudi sasa hivi. Wewe utakaa masaa humoni, chicho gani anakwenda huyo? Amana katika wadhifa, umepewa kazi kusimamia biashara ya mtu, duka la mtu au kampuni ya mtu, unaanza kufanya yako sasa. Unaanza kumuibia tajiri yako. Unaongeza invoice zako na masifuri yako hapo. Utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile mtu ni kiongozi, umepewa nafasi ya kuwaongoza watu, unasimamia watu 60,000 au watu 1,000,000 au 700,000. Hao watu wote ni dhima juu yako wewe. Alafu wewe unakwenda unakarabati mambo yako, unaandika andika, unatengeneza miradi ambayo hakuna, kwamba hii barabara bana inatakana kutengenezwa itagharimu 10,000,000. Unakwenda kwenye county government wanakupa 10,000,000. Ile 10,000,000 wewe unakwenda bana unawapatia wale makontrakta 2,000,000, unawaambia tengenezeni barabara 2,000,000. Wewe 8,000,000 una meza. Unakwenda kununua magari ya ufahari, unanunua nyumba, unawapeleka watoto wako shule nzuri, unawadhalilisha wale watu ambao wamekuchagua. Mmoja katika marafiki zangu ananiambia, mmoja katika wanaojidai the so called leaders, amekwenda kule kwao, ametengeneza mradi wa kuchimba maji. Hizo sehemu ambazo yeye amechaguliwa, watu wanatembea kilomita 2 kilomita 3 kwenda kutafuta maji. Wazee wanabeba mitungi ya maji, maili kilomita 1 si mchezo, mtungi ya lita 20, mtu miaka 60 au miaka 50 si jambo rahisi. Alafu wamekuchagua wewe uweze kuwaletea maji kijijini, wewe unatengeneza miradi ya kuleta maji, mamilioni ya pesa unakula, unakuja unanunua manyumba hapa Nairobi, jenga majumba hapa, nunua magari, oh wake wanne, swali msikitini safu ya mbele, alafu kule kijijini watu wanapasuka migongo kwa kubeba maji. Wallahi utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ishi maisha soft, kaa hapa Nairobi, unawadhulumu watu amana zao, utakwenda kuulizwa na Allah.
يوم القيامة نتوبة صلى الله عليه وسلم ما نسمع أول ما يحاسب العبد يوم القيامة الصلاة هي ني أمانة كوانزا أما يمتو تكون كوليز ونا الله نصالة أما كتك منجيني أما يمتو ما نسمع أول ما يحاسب العبد يوم القيامة في الدماء jambo lingine ambalo alikuwa nakuulizwa mje siku ya kiyama la kwanza baada ya ibada ni katika damu na haki za wanadamu. Sasa wewe umepita katika mizani, umeulizwa swala yako iko sawa, funga yako iko sawa, hija yako iko sawa, Allah anakuambia bana mimi kesi yangu na wewe iko sawa, amana yangu iko sawa, na wale mengine ni kusamehe. Nenda pale al-Qantara. Al-Qantara ni sehemu ambayo watu wanakwenda kuhukumiwa madhalim adami, dhulma za kibinadamu. Ndio pale jamaa anakungoja kabla ende motoni, dhambi zake ni nyingi, anambia Allah huyu bana anaenda peponi vipi na mimi namdai, alinidhulumu duniani huyu. Ndio pale hadithi mtume anasema atadruna man al-muflis, mnamjua muflis ni nani? Ni yule ambaye atakayekuja siku ya kiyama na sala na haji na zaka, وقد أكل مال هذا وشتم هذا وذرب هذا وصفق الدماء هذا. هو يتكي كوجس قياما الصوم عبادة نام من ظلوم هو عم تكان هو يمن بيقى هو يمن فنهيفي الله نمان بيه هايا تكويني حق زينو. هو يمتم موجه ولمظلوم أنا تكوى حسنات زاكو كواكي وعياذ بالله زل حسنات زكيشة نبادو أنا كدائي ما ذنبياكي ونبالكو يوسسا. Yeye alikuwa ende motoni, sasa midhani yake imegeuka, hasanati zake zimekuwa nyingi zile zako, anaingia peponi, wewe unaenda motoni wa iyadhu billah. Huyo ni mtu mmoja. Fama baluk fi 60,000 watu 60,000 ulikuwa unaongoza, wewe ni MCA hapa. Hao wewe ni governor unaongoza watu milioni 5 au milioni 10 sijui. Hao watu umewadhulumu, wakisimama siku ya kiyama wanataka haki zao, utakwenda kusema nini wewe? Mnafikiria uongozi ni mchezo? Ukae uendeshe magari makubwa hapa, mshahara wako milioni 1.5 tunajua sisi. Vipi wewe umeweza kuwa na nyumba ya 30, magari 20, umetoa wapi hizo pesa kama sio mali ya umma umeiba? Kul mataa dunya qalil. Jamani, maisha ya dunia ni mafupi bwana. Waulize kina Firaun na kina Haman na kina Qarun na kina Abu Jahl na kina Umayya bin Khalaf, wako wapi leo? Mtu anakwenda na dhulumu watu anafikiria kwamba ataishi milele hapa. Mamilioni ya watu nakula, unakwenda kuulizwa na mmoja mmoja. Uongozi huo, amana za watu katika wadhifa. Waangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja sahaba mtukufu Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari ni katika kibaru sahaba. Abu Dharr al-Ghifari ni sahaba ambaye Mtume alikimpenda sana. Hata katika vita vya Tabuk takhalaf, alichelewa kuja, na taakhir afwan, alichelewa kuja katika vita. Mtume SAW katika vita vya Tabuk anamwona mtu anakuja kwa mbali, anasema hii awe Abu Dharr huyo. Na naam, akifika karibu alikuwa ni sahaba Abu Dharr al-Ghifari. Mtume akasema hii Abu Dharr yati wahda, huyo Abu Dharr anakuja peke yake, yati wahda ويموت وحده ناتكوفا بكاك ويبعث يوم القيامة وحده ناتففوك يوم القيامة وحده كأمة. أبا ذر الغفاري هو أبا ذر الغفاري أما يمتوم ألم بتيتزك كما هي ألم بيا رسول الله نجعلين ميمي عمارة إمارة نيوني كيونغوزي نميمي نيو كما وينجيني كيونغوزي لكن يونغوزي واتنا ميمي يمتوم ألم بيا ليني يا أبا ذر إنك ضعيف ومن ضعيف وهوزي. Baadhi ya ulama wanasema Abu Dharr alikuwa ni mtu wa hasira, anakasirika haraka. Mtume akambe huwezi. Mtume alipomwona Abu Dharr amenyongonyea akambia Abu Dharr innaha nadama al-imara, uongozi ni majuto, wa hasra yawm al-qiyama, na ni hasara yawm al-qiyama, na baada yake kuna adhaban alim. Kama mbali na uongozi, leo watu wanagombania uongozi, wallahi wanakimbilia, wanahatarisha maisha yao ya akhira. Sisemi mtu sio kiongozi, ukuwa kiongozi, lakini wacha watu wakuambie kwamba wewe unafaa. Sio wewe uende uambie watu nichagueni bana, mimi nitafanya hivi na vile, na hakuna jambo hata moja unalolitimiza wewe. Hizi ahadi
إن أهل كان مسؤولة. هاوات ونفكرية ونازوم زهايا حيا عندكنا من يزمونه أو بنيكوا رئيسي أو شو بنيكوا ناني أو بنيكوا كيونغوزي دعوة جنجة شولة هايوتي من يزمونه ونازابه. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. زنانيكو زوتيز أهل ذاكو لانيكا manifesto yako ya uongo hiyo sijui mimi ndawajengea shule hospitali ndawatengenezea barabara yenu usini yote Allah anayehifadhi alafu unaulizwa mal kiyama haya uliwaahidi watu yako wapi hayo nani yuko tayari kufanya hayo siku nzito hiyo ambayo Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim ndugu zangu katika imani al-amana amana ya nyumbani mwanamume wewe unawadhulumu familia yako mke wako na watoto wako leo baadhi ya watu unampata mtu anaoa mwanamke anakwenda anaoa mwanamke mwingine anamwacha yule mwanamke kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watadharuha qal mu'allaqa mwanamke ameachwa hajulikani ameolewa ameachwa dhulma anaifanya mwanamme anawadhulumu wake zake anapendelea upande mmoja zaidi kushinda kwingine dhulma kwa watoto mtume sallallahu alaihi wasallam anasema i'dilu baina auladikum fanyeni uadilifu baina watoto wenu wewe unampendelea mtoto mmoja zaidi ya mwingine na anaona unamnulia huyu hii unamnyima huyu unafanya unawagawa watoto wallahi utakwenda kuulizwa hii amana ya watoto mbele Allah subhanahu wa ta'ala amana ndugu zangu katika mazungumzo yako unapozungumza na watu maneno yako je ni amana unampa mtu kalima akafikishe mahali bana nenda kamwambie fulani amri kadha wa kadha wewe unakwenda kule unaongeza yako au unapunguza utakwenda kuulizwa na Allah haya maneno uliongeza uliopunguza ukaleta balaa uliatoa wapi amana katika siri mtu anakupa siri yake unakwenda kumtangazia anamwambia na shekhi sikiza mimi bana akhi nimekuona wewe ndugu yangu muislamu mzuri tuswali kuna siri yangu nataka unihifadhie mimi bana na amri kadha kadha usimwambie mtu bana unaonaje nataka ushauri wako ukampa ushauri kisha ukaenda ukaambia watu ah fulani bana unajua mambo yake yule jamaa ana lote bana huyu ni amri kadha kadha wallahi hakuna madhambi makubwa kama kutoa siri ya mwenzako na mtume alikataza siri mtu kuhifadhi ni katika amana mali umepewa mtu amekwambia bana yeye shekhe nakuona wewe bana ndio imamu ama mnakuona unaswali msikitini nakuona mtu mzuri bana kuna amana yangu hii niwekee bana nitakuja kuichukua wewe unachukua amana ya mtu alikupa 10,000 au 20,000 umwekee unakwenda unazitumia zile pesa akija kukuitisha amana yake unaanza kumzungusha sasa ngoja kidogo sijui nilipata shida nikatumia kwa hiyo nikupe 1,000 yani kupa 10,000 mwekee unaanza sasa kumpatia 500 1,000 mara ushiki simu yake mara unamzimia simu wallahi ni tabia mbaya sana hizi na ndio tabia zetu leo tukiweza kuulizana hapa ni wangapi wamepoteza amana kwa marafiki zao labda 50% watasema tumedhulumiwa tumepoteza amana zetu kwa watu biashara zetu madeni umekopeshwa wewe deni urudishe umerusha lazima katokea mtu biashara ikaenda vibaya ukamwambia shekhe ba biashara kidogo mbaya nipe muda lakini nitakulipa na Mwenyezi Mungu anajua nia yako lakini kuna baadhi ya watu wanachukua deni kwa mtu na ndani ya moyo wake ameshaamua kwamba huyu mtu mimi simlipi iko watu aina hiyo anachukua kabisa kwako nipe banda kulipa lakini ndani ya roho yake huyu jamaa simlipi huyo kwa sababu yule ambaye ana nia ya kulipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsaidishia kulipa. Ndugu zangu katika masala ya amana inasikitisha sana leo. Amana zimepotea kabisa. Uaminifu umekuwa hamna. Hata zile sehemu ambazo sisi tunaziona ndo sanctuary, misikiti na zile institutions za Kiislamu imekuwa hakuna uaminifu. Zinakuja misaada. Baadhi ya watu wanaambiwa kuna misaada tumeleta hapa bwana. Tumekuleteni bana debe 100 ya tende na laki ama milioni 2 ya kuwasaidia mayatima. Subhanallah. Watu wanalia. Misaada tumeleta hatuioni. Zakallahu khair. Shukrani. Moja
analetea amana, anaambia bwana hii mali bwana ni ya mayatima, hii mali ya mayatima alipewa milioni kadhaa, akaambia bwana hii wasaidie mayatima. Yeye akazichukua zile pesa akanunua manyumba akafanya biashara zake akawasomesha watoto wake na zile pesa. Nawaambia jamani, huyo mzee Mungu amrehemu na msamehe madhambi yake, alipata tabu sana katika maisha yake. Huyu mzee nawaambia ni alishikwa na maradhi haijulikani ni maradhi gani. Anahangaika hospitali moja mpaka nyingine. Watu hawajui mzee anaumwa nini? Kipelekwa hospitali halali usiku mchana hivyo hivyo. Alikuwa anaishi kama zombi halali. Ndio mmoja katika wazee akasema, huyu bana kinachomsibu sio maradhi. Hizi ni madhalim, dhulma alizozifanyia watoto mayatima wa sehemu fulani, akawasomesha watoto wake na watoto wake badala ya kuwa ni watu wa sawa sawa wamemtoa roho yule mzee, wamemsumbua kweli kweli, wamekuwa majangili wale watoto, na zile pesa ambazo alizotumia za umma kuwasomeshia watoto wake. Wallahi leo sisi tumekuwa hatujali. Hii ni katika Waislamu. Kuna wengine wanapoachiwa amana za wasiokuwa Waislamu wanawadhulumu. Ah, ama kafiri bwana. Ni ghanima hii bwana. Ghanima gani? Nani akakwambia ghanima hii? Kuna watu wakichukua pesa wasiokuwa Waislamu wanawarusha. Ah, wako makafiri bwana, wafa kurushwa ghanima tu. Wallahi. Thumma wallahi ni dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam fi fath Makkah, alipokuwa amefungua Makka anakuja, wanampata yule Uthman, yule mzee ambaye alikuwa si Muislamu, anazofungua za Kaaba. Kaaba ambaye tunaelekea kuswali. Kaaba ndio mahali ambapo Waislamu wote wanakutana kufanya hija. Nyumba takatifu ya Kaaba funguo zake zimeshikwa na asiyekuwa Muislamu kafiri, wamemnyang'anya Waislamu. Allah anashukisha aya, inna Allah ya'muruku an tu'addu al-amanat ila ahliha. Mtume anachukua zile funguo anamwambia mpelekeni Uthman funguo zake. Anashangaa yule Uthman, vipi? Akamwambia Mwenyezi Mungu, memfauki sab'a samawat, ametuamrisha tukurudishie funguo zako. Usimamie. Huyu si Muislamu. Anasimamia Kaaba wakati mtume yuko hai. Jamaa kasilimu baada ya kuona hiki kitendo si cha kawaida. Na mtume akamwambia, yoyote atakaye kunyang'anya funguo wewe Uthman na kizazi chako fahuwa dhalim. Funguo za Kaaba zinarudishiwa asiyekuwa Muislamu. Je, wewe kumdhulumu Muislamu? Je, wewe kumdhulumu wenzao katika biashara? Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tamaa ya dunia. Unataka wewe ukusanye tu, wanyang'anye watu amana za watu zichukue tu. Utakwenda kubeba mzigo siku ambayo haitokusaidia chochote, ila ni majuto ambayo hayana faida. Ndugu zangu, amana, tuogopeni amana za watu. Wewe kila siku jua, kama unadaiwa andika katika kitabu chako, mwambie mke wako na watoto wako, fulani ananidai kadhaa, fulani anadai kadhaa, madeni yangu ni haya. Na leo wallahi tumekuwa na mambo mepesa, unaweza ukaandika kwenye kompyuta yako, kwenye Excel ama chochote kuweka, ukamtumia mke wako kopi na watoto wako ukaiweka, ukaambia wanangu, mimi kitokea amri ya Mwenyezi Mungu nimefariki, basi kwenye kompyuta kuna madeni ya watu wote nimeorodhesha. Nendeni mkamuoneshe fulani rafiki yangu na fulani na ndugu zangu, ikiwa mimi nimeondoka duniani nimeshindwa kuyalipa, waambieni Waislamu ninachodaiwa ni hichi. Usije kwa Mwenyezi Mungu na madhalimu za watu. Usije kwa Mwenyezi Mungu na madeni ya watu. Usije na haki za watu na za umma. Wallahi hakuna majuto mabaya kama hayo. Na leo sisi tumekuwa ni wepesi sana kuchukua. Mtu anahajali, lete tu. Hakuna tokuto. Leo waulize watu wengi waliofanya biashara, wengi wanalia. Hakuna biashara ambayo leo inafanya isipokuwa kuna dhulma imepotea. Ah, niliingia shirika na ujamaa, nimeona tunaswalia msikitini pamoja, nikaingia naye biashara. Tumeona kesi ngapi? Wameingia shirika wamedhulumiana. Vijana wengi sana wa Kiislamu waulize, watakwambia biashara tunazofanya sisi bana nyingi zimefail kwa sababu ya dhulma. Mtume SAW akatueleza sifa ya tatu. Sifa ya kwanza tumesema, amesema Mtume SAW, sidqul hadith. Sifa ya pili ni hifdhul amana, na sifa ya tatu
حسن الخلق watu kuwa na tabia njema. Tabia njema, tabia njema jamani ndio tariki la aljanna. Mtu kuwa na tabia njema ndio njia ya kuelekea peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ma akthar ma yadkhulu nasu aljanna, ya Rasulullah, ni kipi ambacho kitawaingiza sana watu peponi? Aljanna, tariku aljanna, madkhulu aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dukhulu aljanna aktharu ma yadkhulu nasu aljanna taqwa Allah wa husnu alkhuluq, ucha Mungu na tabia njema ndio itakayowaingiza watu wengi sana peponi. Tabia njema, tabia njema ni kuheshimu wakubwa zako, kuheshimu wadogo zako, kutabasam, kuwa na muamala mzuri, kuwahurumia ndugu zako, kucheka na wao. Si kama baadhi ya watu wakishashika dini kidogo, iltizam kidogo, anaanza kudharau watu, kunjia watu uso kila wakati. Akiingia msikitini hacheki, kunja uso kabisa. Si walivyo kwa mwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sadaka, sadaka katika tabassum ni sadaka. Unapomchekea ndugu yako Muislamu unalipwa na Mwenyezi Mungu sadaka, na inaongeza mahaba na mapenzi. Unampata mtu anaingia msikitini sura amekunja, kwa sababu gani? Yeye iko serious na dini. Serious wao, uko serious kushinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimchekea mmoja katika masahaba. Huyo sahaba hakuwa katika kibaru sahaba. Anasema kana sallallahu alaihi wasallam yatabassam alai hatta dhanantu anni khairu min Abu Bakr wa Umar. Sahaba mmoja hata jina lake lijulikane. Anasema Mtume hakuacha kunichekea mimi mpaka nikaona mimi labda ni bora kuliko Abu Bakr. I was better than them. Vile anavyonichekea najiona mimi, kumbe mimi ni mtu. Tabassum, tabia njema katika mazungumzo. Kuna watu akizungumza, ya salam, anaweza akakukatakata maini kwa maneno yake mabaya kabisa. Yeye anakufanyia jokes, kumbe anakuudhi. Ulimi mbaya. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. حقيقة متومة لكم كنو نيني لمن يتبيا جيما. متومة صلى الله عليه وسلم أنقالية تبياك جيما قد كما زمزو. حديث معروف من يفهمه حديث يوالوات متومة لسيما 70,000 قد كأمة محمد يدخلون الجنة بغير حساب ولا إقاب. واتو 1070 وتينجيا بيبوني بلا حساب بلا عذاب. صحاب الجليل الأنصاري عكاشة ابن محسن رضي الله عنه. عكاشة اللي يكون رجل اللي يكون منومه كتك ونومه اللي يكون نمتو سوا سوا كتك فيتا اللي يكون نمتو سوا سوا كتك عبادة. أنا يا رسول الله أدعو لي أن أكون منهم نيوم بينا ميمين وكتك هواتو الفسابيني. Mtume akasemaje? Ya Ukasha, anta minhum, wewe ni katika wao. Mmoja katika watu walikuwa pale akamwambia Rasulullah, wa ana. Mtume akamjibu nini? Sabakakum Ukasha, amekutangulia Ukasha. Yaani Ukasha ashatangulia, kisha tumefunga mlango. Maulama wa tafsiri ya hadithi wanasema kana hadha rajul, huyo mwanaume aliyemwambia Mtume na mimi akaambiwa sabaka Ukasha, كان رجل منافق. alikuwa ni munafiki jamaa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kumuudhi na kumtukana na kumdhalilisha mbele watu, akamwambia sabaka Ukasha. Hakutaka kumwambia ni munafiki bwana, wewe ondoka hapa ufai. La, lakini alikuwa mtu munafik, lakini husnul hiwar, tabia njema katika mazungumzo. Ikrima ibn Abi Jahl, namjua Ikrima. Ikrima ni mtoto wake Abu Jahl. Ikrima baba yake Abu Jahl, Mtume alikuwa anamlaani na akisema Abu Jahl Firaun wa hii umma. Abu Jahl ni Firaun wa hii umma, na watu wakimsema kwamba ni Firaun wakimlaani Abu Jahl. Lakini Mtume alikuwa anamwambia wakimuona Ikrima anakuja, anamwambia msiseme mbele yake, msimudhi, na huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu. Abu Jahl adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Firaun wa hii umma. Mtume anasema msimseme bana, nyamazeni, si vizuri, msimudhi ndugu yenu Ikrima. Huyu ni babake, pamoja na kwamba ni kafiri.
Leo ulimi wetu unaongea maneno unamuudhi ndugu yako anakosa usingizi kwa hasira. Ah, ujamaa kaniona nini mimi bwana? Mbona kanitupia maneno hivi? Kutabia mbovu watu wanaongea maneno hovyo, unaongea unaropokwa tu mpaka hujui unaongea nini wewe. Unaongea katika heshima ya mtu, unauliza maswali haufai kuuliza. Wakati mwingine mtu anakosa tabia anaweza kumuuliza mtu maswali hata yamsaidii kitu. Shekhe, mshahara wako ngapi unalipwa wewe? Mshahara wako ngapi? Ah, mimi bwana mshahara wangu unalipwa kadhaa. Ah, unalipa nyumba ngapi? Ah, nalipa nyumba kadhaa. Ah, watoto wako wanasoma wapi? Unalipa ngapi? Haya. Sasa yule jamaa anatarajia labda anaulizwa hivyo anataka kusaidiwa, anambia sawa, nimeshajua, shukrani bwana. Ah. Tabia gani kutakujua maisha mtu anakula vipi, analala vipi, mshahara wake itakusaidia nini wewe? Ni kwa sababu ya kukosa tabia. Ama waanze kuongea aibu za mtu barabarani au kuzungumza maneno ya kukosa adabu. Yaani ulimi huu unaweza ukavunja majabali kuliko ile grade inavunja majabali. Maneno mtu anaweza kuzungumza yakavunja nyumba ya mtu kwa sababu ya kukosa tabia, au yakavunja undugu, ikavunja hata ukoo kwa sababu ya ulimi. Ulimi huu, kwa sababu mtu anakosa tabia njema anaongea maneno yote. Anaongea maneno mpaka unashanga huyu mtu bwana. Haya maneno alivyokuwa anaongea akili yake ilikuwa sawa, alikuwa amelewa huyu mtu. Anataka kuchekesha watu, anaongea anamuudhi mwenzake. Haya ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Lazima tuchunge sana ulimi wetu. Na wewe ukitaka kusalimika, ukitaka kuwa na tabia njema, tabia njema, asilimia kubwa tabia njema inamilikiwa na ulimi. Allah aliposema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, alijua mwanadamu ni mtu aina gani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wa inna la yatakallam bikalimatin, mmoja wenu atasema neno la kumghadhibisha Mwenyezi Mungu akawa ametupwa ndani ya moto wa Jahannam 70 kharifan, 70 years unashuka katika moto wa Jahannam kwa neno moja ulilozungumza wewe, kwa kosa tabia njema. Tabia njema katika ujirani, ujirani mwema. Kuna baadhi ya watu wakisikia fulani anahama wanashukuru Mungu, sa alhamdulillah. Ah, hey huyo uf, takataka anatokea kwa mlango, watoto wake wanatuvunjia kioo, sio gari yetu wana, kuna watoto subhanallah wanachukua ile kifuniko ya soda. Jamaa mmoja ananiambia, rafiki yako ametoa gari garage, kijana amechukua kifuniko ya soda amechora ile gari kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Alafu baba baada kwa apologetic kwa samani, mtoto mdogo nisamee talipa, anamwambia maneno ya kifidhuli, anamwambia wewe ulikuwa unafikiria nini kuja kutokea gari hapa, shauri yako bwana. Jirani Muislamu anaswali msikiti moja naye. Huu jirani watu wamesahau kwamba Mtume anasema Jibril hakuacha kunihusia mimi fi husul jar, kumfanya jari wema, mpaka nikadhania itakuja aya kwamba ukifa jirani atakurithi. Jirani, tabia zetu ni nzito. Mtu akwambia ah, afadhali niishi na basi Muislamu bwana. Waislamu ni tabu bwana. Atakumwagia maji hapo, atakufanya hivi. Kelele, mtu anaikaa juu anaishi chini anampigia, wengine ni wagonjwa. Kwa sababu watu wamekosa tabia njema, wanawakosea heshima hata majirani zao. Tabia njema ndugu zangu katika imani ndio Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mmoja wenu atafika daraja ya mtu anayeswali usiku kucha na kufunga mchana kutwa, bihusni alkhuluq, kwa sababu ya tabia njema. Anakuja siku ya kiyama hakuswali sana wala hakufunga sana, akamshinda mtu aliyeswali usiku kucha na mchana kutwa anafunga kwa sababu ya tabia njema. Mizani yake ni nzito, kama alivyosema Mtume, athqalu fil mizani yawm alqiyama husnul khuluq. Tabia njema ndio nzito kabisa siku ya kiyama katika mizani. Mtume alipendwa kwa sababu ya tabia njema, muamala wake mzuri na maswahaba. Maswahaba walikuwa na watu na tabia njema. Mtume akizungumza na mtu akimshika mkono hivi hatoi mkono mpaka utowewe, akizungumza na wewe haangalii pembeni hivi na hivi, anakungoja wewe uondoke. Leo unazungumza na mtu anakupa mkono hivi, au anazungumza magari na kutemshia kio nusu tu anakusemesha hivi, kibri na kukosa tabia. Ndugu zangu katika imani,
tabia ni katika jambo ambalo leo limeadimika katika society yetu, kwa sababu tumebaki na mafunzo ambayo ni dhahir, yale mafunzo ambayo ni ya kisawasawa ya akhlaq yameshatotoka. Hakuna mtu anatoa salamu isipokuwa anayemjua peke yake. Ule asiyemjua mtolee salamu, salamu unamtolea unayemjua na usiyemjua. Hiyo ndio Uislamu. Salamu unamtolea yule ambaye ana share fikra moja na wewe ama hana fikra moja, maadamu ni Muislamu mpe salamu. Tabia njema vile vile baina ya mtu na mzazi wake, wazazi, akhlaq mtu na mzazi wake. Unakuta mtu anazungumza na baba yake au mama yake kama mtoto wake au kama ndugu yake, sio sawa. Hata kama babako amekuzoea kiasi gani, lazima kuna heshima ya baba. Anapozungumza mbele za watu na nyamaza, sio wewe unabishana na babako mbele za watu au unabishana na mama yako au mama yako anakusemesha una click. Ah, madheba mama, ah. Wala takul lahum uff, wala usije ukasema uff. Maulama wa tafsiri wanasema lau kana kungekuwa na kalima ndogo zaidi ya uff, Mwenyezi Mungu angetueleza. Lakini uff ni adna, is the most and the least. Ama Mwenyezi Mungu amesema katika mambo ya birrul walidayn, unamtolea baba yako mdomo, unamtolea macho kwa sababu kosa tabia. Unapanda gari wewe unaingia kwanza, unamwacha mzazi wako nyuma. Kuna watu hivyo, ah, mzee kaa nyuma bwana, eti bwana unajua mimi babangu ni kama rafiki yangu bwana. Yaani unamkosea baba yako heshima na nyamaza, unamwambia tu ni kama rafiki yangu. Vipi kama rafiki yangu? Huyu ni baba yako au mama yangu ni kama dadangu tu bwana, tushazoeana bwana. La wallah. Ibn Sirin, mmoja katika wale watu ambao walikuwa kitafsiri ndoto, alikuwa kikaa mbele ya mama yake, hata Sufyan al-Thawri radhiallahu anhum walikuwa uso wao unakuwa na ingia baridi hofu. Kwa sababu gani? Ako mbele ya mama yake, hataki kumudhi. Wanapokula chakula anaogopa kugusa nyama au kitu, kwa sababu anaogopa ende ikawa mama yake anaenda kuchukua ile nyama akaichukua yeye, anaogopa. Abu Huraira Abahir alipokuwa kimpenda mama yake, anakuja maskini anamwangalia mama yake, anasema Allah irham ummi, mrehemu mama yangu, kama rabbayani saghira, kama alivyonilea alivyokuwa mdogo mimi. Abu Huraira siku moja ameitwa na mama yake, ya Abdurrahman, akamsikia kwa mbali, akasema labaik kwa sauti ya juu, akahofia, akasema labda nimempandishia mama yangu sauti. Akanunua wafungwa akawaachilia huru, kwa sababu hataki kumuudhi mama yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazazi jamani, hakuna kilichobaki nao kwa wale ambao wazazi wao wako hai, milango ya pepo zaidi ya wazazi. Kama baba yako yuko hai au mama yako yuko hai, ilzam qadamai, nenda ukawaheshimu wazazi wako, kaa chini ya miguu yao. Sio ukisikia kukaa chini ya mguu, kae chini ya mguu au unabusu mguu. Kuna baadhi ya watu akiona watu wamejaa ria, anakujifanya anampenda sana mamake au babake, atambusu kichwa, atambusu mikono, lakini ngoja watu waondoke. Kuwa mkweli, waheshimu wazazi wako, waheshimu wajomba zako. Hiyo ni katika tabia njema, na tabia njema ndio Uislamu. Na mwisho kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi hii, kwanza ametuambia, amesemaje? حفظ الحديث يا بيلي، حفظ الأمانة يا تاتو، حسن الخلق يعين نعفة في المطعم. نمتكوا أنا كناي هانا وروحو كتك كولا شكولا بعدياتو نبند كولا سن شكولا كي كيوكو بالي أنتا كوا ماليزيا وطوت كيوكو كتك كرام أتا كولا نمازوت واتشيا توالي تبيا وروحو بنا كولا سانا. هي نتبيا متوبة صلى الله عليه وسلم مكتها نسيو شكولا تو hata kuna tamaa katika maisha, katika biashara. Kuna baadhi ya watu wana tamaa katika maisha, anataka kila kitu, anataka yeye nyumba, anataka yeye zote, magari mazuri yeye, chakula kizuri yeye, watu wote wakose yeye, biashara pate yeye. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema ni katika tabia ambaye haipendezi kwa Muislamu. Na leo baadhi ya watu walikuwa na tamaa, siku ya Ijumaa, adhana ya adhan, Ijumaa inaadhiniwa,
ana duka lake labda na biashara, Mwenyezi Mungu anampa mtihani, analeta customer anaingia wakati huo, ama mteja anaingia customer time ya dhana. Sasa ule jamaa na mimi nafunga na kwenda Ijumaa, anambia kwa sababu ndo natamaa sasa, anafikiria sasa hii swala ya Ijumaa ama hizi pesa. Jamaa anambia bana, nitakupatia biashara kubwa, na mara nyingi natoka hivi na kununua vitu vingi bana. Jamaa anaangalia dah, hii Juma hii, kwa sababu anatamaa hii taswali ya dhuhuri tu, haina swali, haina wasiwasi. Mtu anaswali, anaacha kuswali Ijumaa. Mara nyingi sio watu, mtu anafunga duka yake ndani, anaumuzia mtu, anaswali ya dhuhuri, anaacha Ijumaa kwa sababu ya tamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man taraka shay'an lillah awadhahu khairu minhu, yoyote atakayeacha kitu kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atambadilishia kilicho bora zaidi hiyo. Na hapa kisa kimoja, hii masala ya tamaa na mtu kwa na ifa, ile ifa inavyo na kinaa inavyompatia mtu daraja. Katika nchi ya Amerika kuna mmoja Myahudi tajiri, hichi ni kisa kilitokea Marekani. Alikuwa ametangaza post ya kazi katika kampuni yake, ni multi billion company, ni kampuni kubwa sana Marekani. Sasa huyu jamaa alivyotangaza, watu wengi walifanya application ya kazi, wakaja watu wengi, na katika condition moja alisema anataka Waislamu. Wakaja Waislamu wengi wakafanya application, watu kutoka Masri, Sudan, Pakistan, Kenya, walikuwa wanaishi Marekani. Waliofika katika interview wakahojiwa, wakapatikana vijana watatu ambaye ndio most qualified Waislamu. Mmoja alikuwa Mpakistani, na mmoja Masri, na mmoja Msudan. Wakaja pako ile tajiri akamwambia, nyinyi ndio mmequalify na mimi nitawachukua, lakini bishart, sharti yangu ni kwamba masala ya dini sitaki, masala ya sala hakuna kuswali hapa. Kwa hiyo kama mtaweza sawa, hamwezi ondokeni. Wale vijana watatu wakaenda wakashauriana, wakaambiana, jamani sasa kazi ndio hii, mshahara mnaona bwana, sisi tumetoka mbali bwana, mnaonaje tuchape kazi au tuache? Wawili katika wale watatu wakasema, wana sisi kazi tutapiga bwana, kama ni kuswali tuswali jioni, hakuna shida bwana, hii ni dharura dharura. Mmoja katika wao, usiseme ametoka wapi, akawaambia, bwana mimi bwana siwezi kuacha dini yangu kwa sababu kazi, mimi bwana niendeleeni, mimi bora niache kazi, bora sinipe kazi. Wakarudi kwa ile tajiri yao, ule CEO, wakamwambia, bwana sisi tumekubali, huyu mwenzetu amekataa. Akamwambia amekataa kwa sababu amesema nyinyi wewe kama huwezi kumpa nafasi ya kuswali, yeye hana haja kazi. Sasa akawa amekataa, mwambie aende zake, nyinyi Jumatatu njooni mwanze kazi. Walipotoka wale wawili na ule mwingine alioenda zake, akamwambia ile sekretari wake, nataka hawa vijana watatu waliotoka hapa wapigie simu wote watatu waje hapa Jumatatu. Siku ya Jumatatu yule pia aliyekataa kazi aliitwa, kaja akashangaa kwa nini ameitwa. Wakaitwa paka pale na wakaanza kuambiwa, kama jamani tumefanya interview na nimeamua kuwachukua nyote watatu, lakini baadaye nimefikiria nikaona kwamba katika watatu nyinyi wawili ambao mlisema kwamba mtaendelea na mtaacha mambo ya dini yenu, nimeamua nisiwachukue. Kwa nini? Ikiwa nyinyi mnaweza kumdanganya Mungu wenu, basi hata mimi mtanidanganya, bora nimchukue Muislamu wa kikweli kweli. Yule ambaye aliyekataa kazi kwa sababu ya sala akachukuliwa, wale wawili wakafukuzwa. Tamaa inaweza ikamfanya mtu akatupa dini yake. Leo wangapi wanahalalisha viharamu kwa sababu ya tamaa? Anampigia shekhe swali, anaikaza. Kuna watu wakikuuliza swali unamjua kabisa huyu anakuelekeza mahali fulani, anataka fatawa fulani. Shekhe, lakini hii swali hivi na hivi, anakuelekeza ili wewe umwambie kitu ni halali, na anajua karo yake ni haramu kwa sababu ya tamaa. Na ajue kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya'lam ma fi sudur. Alhamdulillah, naam. Salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu katika imani, alhasil ni kwamba yote ambayo tumekuwa tukizungumza ni mazungumzo ambayo yameishi katika nuru ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ningependa vijana wetu na wazee waende wahifadhi hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, arba'un idha kunna fik fala alayka ma fataka min ad-dunya.
صدق الحديث وحفظ الأمانة وحسن الخلق وعفة في المطعم. نزان قد كيمان إحاديثي تولى تحفاظي كتك في تندو نكتك نيوزيتو حتى كما دنيا يوتو تيكوس na hii dunia tutaiacha, la shaka hii dunia tutaiacha, iko kila iko kwa kila mmoja kwamba iko siku yake ataondoka duniani, kama si leo ni kesho, kama si kesho ni kesho kutu. Elimradi kullu nafsin dha'ikatul maut, lakini hizi khisali nne ambazo ukiwa nazo utaondoka nazo hapa, utakuwa nazo duniani na utaondoka nazo kesho akhera, zitakwenda kukusaidia siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yauma la yanfa'u malun wala banun. Maana mwanadamu anajua mali ndio inamsaidia. Allah anakuambia siku mali haisaidii, wala banun, wala watoto ambao wewe ukisimama vijana wako 6-7 wanakutetea, ndugu zako wanakutetea, siku hiyo hakuna hiyo, wala utukufu wala cheo wala chochote, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja na moyo umesalimika, ai moyo umekuja msafi, hauna madhambi, hauna hasad, hauna kufru, hauna nifaq, imekuja na mambo mazuri aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanza katika imani. Kwa ufupi ni kwamba hadithi imetufunza sisi kuwa kweli, kuwa wenye kuhifadhi amana ya Mwenyezi Mungu na amana ya wanadamu, na kuwa na tabia njema, na vile vile kuepuka kuwa na tamaa katika maisha, kuwa mtu wa kukinai. Alghina, mtu kuwa na kinaa, hiyo ndio utajiri, hiyo ndio utajiri unapokinai wewe. Hakuna mtu atakaye kunyang'anya wewe riziki yako, wala hakuna mtu atakaye kuongezea riziki yako zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupimia ndio hicho utakachokipata. Wa fis samai rizquhum ma tu'adun, riziki zenu ziko kwa samaa, Allah subhanahu wa ta'ala anawapeni. وما من دبة في الأرض إلا على الله رزقها, كل كنيامة كنا تتنبيك وني أرض كل كنا تكون حي رزقياك من يزمونك سبحانه وتعالى. نحن قسمنا من يزمونك شفنا قسم رزق زين ونوظيفة وسيوة نتماع إشي ما إشي مزوري. خذ القناعة من دنياك وارضى بها, لو لم يكن لك فيها إلا راحة البدن, وانظر لمن ملك الدنيا بأجمائها هل صار منها بغير طيب والكفن. خذ القناعة من دنياك, كناينا كنو تبونا ميزنغو وارضى بها نورذي كناتو, لكن تباكي كنين لو لم يكن لك فيها إلا راحة البدن, ها من كنين أوتن استريا دنياتو. وانظر لمن ملك الدنيا, موانغالي يولي ليكوسانيا دنيا كما بانا نعرف, هل صار منها بغير طيب والكفن. علي شونو كناتو دنيا نيني ile marashi yamepakwa maiti na kafani yake, hii ni dunia. Ndugu zangu katika imani, fikiri mfikie hapo mwisho, na ikiwa tumesema sawa imetokamana na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tumekosea ni udhaifu wa kibinadamu na shetani, na Mwenyezi Mungu na mtume wake ni bari na yale makosa ambayo tunayofanya sisi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ijtimaan marhuman. Allah subhanahu wa ta'ala atusamee madhambi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala atukusanye sisi na wazazi wetu na ndugu zetu katika zumra ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala atuingize sote katika firdaus al-a'la. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala waliokufa, Allah subhanahu wa ta'ala warehemu, awajali qawlu thabit. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile atusamee sote madhambi yetu na atupatie tawfiq, na vile vile atujali husn al-khatima inda al-maut. Kwa machache, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa jazakum khairan.